Wachumba wachanga ambao ni Goddy Anchi na huyu mwanadada anayejulikana kama Arianne wameonekana kwenye mitandao ya kijamii ni kama wanatesana, na hii ni banda ya mmoja akiposti hii picha mwingine anaposti hii picha. Unaelewa kwamba hao watu ni watu ambao waliweza kuwa kwa mahusiano ambao ni mahusiano yaliweza kudumu kwa muda mchache sana, na vile vile wakati wale watu walikuwa kwenye mahusiano ni watu ambao waliweza kungeni hile limelight na kuweza kujulikana sana kulingana na kile ambacho walikuwa wamekianza. Na hivyo basi sasa hivi ukiangalia pale waliweza kuachana ama waliweza kupata wezi, na mmoja akajiendea zake na mwingine akajiendea zake. Na hivyo basi sasa hivi tumeweza kuwa tukiona rumors nyingi zikitrade kwenye mitandao ya kijamii kwamba wale watu wawili wameweza kurudiana, na pia tukaona tena bado hawajaweza kurudiana. Manake tumeona moja ambaye ni Goddy Anchi aliweza kuposti mdem fulani, aliweza kuposti mwanadada fulani, na yule mwanadada ukweli ilionekana ni kama huyu jamaa ameweza kuingia naye kwenye mahusiano tena haraka. Na huyu mwanadada pia naye ameonekana siku hizi pia yeye achelewi sana kuposti, anaposti kila wakati, na kile ambacho anakiposti anakiposti sana sana kuhusiana na mapenzi, ambavyo anasema ya kwamba mapenzi kweli yamemweza. Na hivyo basi hatujui kama ni kweli huyu mwanadada ameweza kuingia kwa mahusiano na jamaa mwingine ambaye pia yeye amekuwa akimposti, nama ni hile tu wanataka kuonyesha pia yeye hajabaki nyuma baada ya huyu jamaa ambaye ni Goddy Anchi kuweza kumove on. Hatujui kama ni ukweli wale watu ni ukweli wamemove on, maanake tunaelewa ya kwamba wale ni watu ambao ni watu ambao wako na umri mdogo sana ama ni watoto sana, ambao kwa kweli hatujui kama hayo mambo na mahusiano wanawezana ama ni mchezo tu wako nayo. Pia tunaelewa huyu jamaa ambaye ni Goddy Anchi amezingirwa na familia ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hivyo basi wanaweza kuwa walitumia ile njinsi ama walitumia huyu jamaa kuwa kwa mahusiano na huyu mwanadada ambaye ni Arianne ndio waweze kujulikana na waweze kumtoa kimtandao. Na sasa hivi ukiangalia yule jamaa ambaye ni Goddy Anchi kwenye mitandao ya kijamii pale YouTube ameweza kungeni hile limelight vizuri sana, na pia ukiingia pale Instagram jamaa ameweza kupata followers wengi sana, na hayo yote yametokea wakati amekuwa kwa mahusiano na huyu mwanadada ambaye ni Arianne. Na hivyo basi hatujui kama hile ni techniques ama ni jinsi ambayo waliweza kutumia ndio waweze kungeni hiyo limelight, ama walikuwa kwa mahusiano kwa ukweli. Tunaelewa pia ile familia ni familia ambayo kwenye yale mambo ambayo wanafanya ama kwenye mahusiano ambayo wanaingia, wanaingiana kwenye mahusiano na watu ambao ni rangi zingine, rangi nzuri sana. Na hivyo basi tukiangalia Arianne ni mtu ambaye kweli hayuko kwenye zile kategori za hiyo familia ya kina The Pluto, ambayo ni pia ni familia ya huyu jamaa ambaye ni Goddy Anchi. Na hivyo basi hatujui kama hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalichangia hao watu wawili waweze kuachana, ama ni jinsi ya kutafuta umaarufu ndio iliweza kufanya wale watu wawili wakue kwa mahusiano. Na hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema.